kupeleka wananchi mbele. Tunataka uongozi ambayo ilikuwa ya kujenga uchumi ya West Pokot County under the able leadership of Governor Kachapin. Wakati alijenga ile KMTC Kapenguria, ngawaje walisema ni ilikuwa ni national function, lakini sisi kama jamii ama wakazi wa West Pokot County tumefaidika na vitu kadhaa. Ile bei ya mashamba pale area ya Kapenguria imepanda. Watu wamejenga rentals hapo, au watoto wa KMTC wanaishi. Ukikuja kuangalia ile makutano town, Kabros ambayo Kachapina aliweka, imesaidia serikali ya county kwa sababu hivi sasa Lonyangapuo anachukua ushuru. Ukiingia makutano na gari yako hati ya kanjo wako hapo unalipia tax. Ngawaje hiyo pesa imefulizwa, inaenda mahali fulani. Lonyangapuo anakula, lakini tunaona umuhimu ya kwamba uongozi ambayo ilikuwa na faida. Ukienda pale Kisi University, Keringet ambayo Governor Kachapina alijenga, ikianza ilionekana ni kama haikukua ya maana, lakini manyumba mashamba bei ya value ya shamba ilipanda hapo Keringet. Watu wakajenga rentals na wanafunzi walikuwa naishi, hoteli zikafunguliwa ile makibandaski, na tukaona kwamba West Pokot ilikuwa naenda mbele. Lakini sasa yule jamaa wa mahesabu, mnaita profesa wa hesabu ya kuondoa, na ile hesabu ya Arthur, morning to you my brother, ile hesabu ya ya kama ni ng'ombe anaweka ng'ombe kama hii mang'ombe ya kuuza ya kuleta county hapo, hesabu yake tu ni ya kuondoa, sema itanuliwa 30 yangu, 30,000 iwekwe juu, ikikuja contractor alipwe, yake iondolewe. Hiyo ndio mahesabu. Sasa angalia sasa, Keringet University ilifungwa, imekwisha. Shamba zilinunuliwa, nyumba zilijengwa, zimebaki hapo. Sasa on 9 August 2022, the people of West Pokot will go on the ballot box. They have two options to choose: development oriented leader Governor Kachapin, who has a vision to the people of West Pokot County, or to choose a conman, a comedian, yule governor wa kutoa manguo na kupiga picha sio maendeleo. Uamuzi iko kwa mikono ya wananchi wa West Pokot. Operation kata Lonyangapuo nyumbani. Tunataka governor aende afanyie komedi yake nyumbani. Akitaka kutoa hiyo manguo anatoanga na kupiga picha, afanye akuwe nyumbani. Lakini tunataka governor Lonyangapuo akwende kabisa. Kachapina kuje aanzishe ile project ilikwama kama hoteli ya kupochi, ambayo tunajua ita attract tourist, itajenga uchumi ya county hii. Watoto ambao wanafanya hii makosi ya catering na mambo ya hotelia wataenda kufanya pale attachment, na hii kulingana na ile lami imekuja. Na ukiona hiyo lami sasa vile imekuja, na Kachapina alijenga kujua kwamba lami itakuja, lakini alijua siku zijazo itakuja kuwa na faida. Saa hizi imekwama. Sisi tunataka kuomba nyinyi wakazi wa West Pokot, kwa heshima na unyenyekevu, rudisheni Lonyangapuo nyumbani, murudishe Kachapin kwa ofisi, akuje amalize ile kazi alianzisha. Ni kwa sababu siasa ya ukarabati, siasa ya kujipiga kifua, siasa ya ukora na utapeli inaendeshwa na Lonyangapuo, rafiki yangu kwa hii kaunti. Na mimi sina shida yoyote na Lonyangapuo. Utafauti yetu tu ni kidogo, ni kwamba hata mzee Moi aliambia Saitoti kwamba siasa na uongozi na urafiki ni vitu mbili tofauti. Sisi tunataka Lonyangapuo aende apumzike nyumbani, na nimeongea na watu wazee Murkujit mpaka Eldoret, miti zikatwe. Miti zikatwe. Arthur unasemaje?
that the Parua maternity wing was completed 4 years ago but not yet open. The reason is, this man Lonyangapuo is a con man. He's a political joker. And he must go home by 9/8/2022. Lazima kijana, lazima mzee akanyage nje. Aya, rafiki yangu General Amimi Kibe, habari ya Cheptuya. Clement Kibe. Hakuna sauti. Sauti iko mbali eh? Sauti iko mbali, sauti sasa iko sawa. Ukiniuliza masi nyamasia. Uniulize swali. Good morning. Eve, good morning. Sasa mimi naomba nyinyi wakaaji wa West Pokot County tupange hii maneno. Operation John Crop Lonyangapuo out. Operation Kachapin Kitalei in. Kwanza wacha niongelee hii deputy governor ya Lonyangapuo. Lonyangapuo alijaribu kuongea na Ngole Konga akakataa. Akajaribu kuongea hata na CC yake huyu ambaye ni psychophone number 1 hapo Koreng akakataa. Akajaribu kila mtu. Na Lonyangapuo akaweka masikio kwa ground. Akaona ground ni ngumu. So he decided to pick Kodomuk ambaye so that he can create confusion kwa voters kwamba huyu anaitwa Simon Kachapin Kodomuk. Na huyu mwingine anaitwa Simon Kachapin Kitalei. So hiyo nayo haita kwa sababu tuko na agents wetu wa kutosha. Aniambie Lonyangapuo na asikie vizuri. Sababu nimesikia watu yake wanapiga piga kifua ati oh wataiba kura, oh wako deep state, oh sisi wananchi ndio deep state. Na ukitaka kujua asubuhi na mapema, sisi kama watu na UDA katika kaunti ya West Pokot tumejipanga. Tutalinda kura yetu. Sisi hiyo hata itusumbui na hatuna wasiwasi. Wewe kama unafikiria ni wizi utategemea, anza kupanga virago kwa sababu haitawezekana. Tutachunga kura yetu ya team UDA kutoka kwa rais mpaka pale chini, tutachunga kura yetu yote. Na sisi tunajua ground iko sawa. So my friend Lonyangapuo, jipange mapema. Ujue wizi hakuna. Na unaona rafiki yako Kosinga ameanza kunyamaza aongei. Sasa hii aombi kura. Mambo imekaa ground. Nicholas Limanyang, Lopei home is the only option for him. Miti imekatwa murukujita. Kuna nafasi ya kujinyonga. Miti zikatwe Karenger, Kanyarkwa wapi? Sawa hiyo bana, ndakuongezea mafuta ya power so. Nimeona rafiki yangu Filomena. So asanteni sana. Tuonane kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini Operation Kachapin in Lonyangapuo.